kazi yetu itakuwa ni kuchunga gate na kufagia choo, hii hatuna haja. Kwa sababu wakati huu, wale ambao wanatambia wako kwa serikali, hatuoni kile wanatuonyesha. Naambiwa walianza na 250, wakarudi kwa 100, sasa ni 50 per week. Hiyo si kuwa kwa serikali. Kuwa serikali ni tofauti. Kuwa kwa serikali ni maendeleo. Sasa anaona huyu ambaye alikuwa mtu yangu ya mkono alipitia wapi hapa mpaka lakini unajua my friend ni kujipanga na nilikuambia lakini taratibu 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 my neighbor William taratibu taratibu ukuje tukae hakuna shida. Lakini kama dili yako itakuwa mbaya na yao mwingine ikuwe nzuri, sisi tunatafutia watu wetu, tutapatia watu wetu. Na hata sisi, unajua vile vile wanaume, tunatafuta. Tukiona iko nafasi na iko mpenyo na tunaweza chukua, tutaenda tuchukue. Ama namna gani jameni? Nilikuambia hii siasa, peleka namna hii polepole usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole. I know what I'm doing my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata nyae walikaa nyumba ya baba ya huyu jamaa.